Hamjambo mashoga zangu. Unatokea wapi? Mama we. Anamzaa. Angalia mtiti. Ayayaya. Kama vile tairi ya gari vile. Angalia mtiti mkubwa huo. Sasa nyewe mashoga zangu nataka niwape ombea. Mimi kwanza naitwa Kidada Chabuza. Kwa Mpalaga kwa hapa ndo ninapoishi mimi. Nataka niwape ombea, mmepima kipimo kipya cha corona kile cha huko. Kipimo cha huko? Ni hapa, ni hapa. Mama yangu kaniambia, "Ala wako ukapime." Ala, mimi mwenyewe baba ameniambia, "Ala wako." Ukienda kupima unaishia huko huko. Ndio. Nani hata kama mbogole mabali, unafanya hivi. Sisi hapa tutaki. Wewe umepima? Kitamu kile jamani sikujua kile kipimo kina ladha yake. Kina udambu udambu. Kile kipimo ukipimo kuna vitu unavisikia mwilini kabisa. Mimi nikampa daktari nikamwambia chukua yote yako akanipima. Jay. Hapa mbona kama choo cha kike? Kitakuwa cha kiume hiki. Kwani tumuulize yeye anasoma wapi? Tumuulize. Ndio. Eti wewe hapo shosti? Eti wewe unasoma wapi? Nasoma shule sekondari. Na sisi hapa tunasoma shule sekondari. Ndio. Tuwe ushosti tupinge. Tupinge urafiki. Tupinge urafiki. Wewe hapo hujanishirikisha kwenye hiyo mada. Basi tupinge naye urafiki awe pale shoga yetu. Unaona anaweza kuwa rafiki yetu? Ndio, si anavaa uniform kama sisi hapa. Tupinge urafiki. Tupinge urafiki. Ushoga na mimi mjue kudanga. Mtembee na walimu. Walimu wote nimemaliza mimi. Sawa, huyu hapa bingwa kutembea na walimu huyu. Wewe. Nani bingwa kutembea na walimu? Mwalimu mkuu. Wewe hapa muongo. Sitaki na wewe. Unaenda kunitangazia. Unaenda kutangaza na mwalimu msaidizi na wewe usilimdangia. Na mtaaluma. Basi. Shoga yetu, wewe unacheza mchezo gani? Ndio. Mimi nacheza mchezo mchafu. Kibaba baba, kimama mama, hiyo ndio michezo yangu. Ndio michezo yangu mashaka. Mama ana manga ya mtindi. Mama basi ule pale mnyonyo wake umekuja. Afu kama moja, wewe njeri unaona mangapi pale? Unambonyeza misibuza. Huyu misibuza huyu? Simuelewi. Wewe unaona manyonyo ya kawaida hayo? Hayo. Tupe story shoga yetu, tupe story. Shosti yetu. Wale shosti yetu. Wale, tumepata shosti yetu. Kwa sasa hivi tumekuwa tupe story. Jeli na misibuza. Misibuza ndio. Na pastori. Na mguu. Jana nilikuwa bia huyo. Mguu nao. Nao. Jana nilikutana na danga hilo ukiliangalia jeupe kumbe baada kwenda kunanga jua mweusi sasa hivi wanaume wanapaka poda mashoga zangu. Kuna shule hapa. Mna maana gani saizi kukaa hapa? Na wauli kuna shule hapa. Na manati. Ina maana nyinyi wawindaji? Hapo kuna masomo kweli hapo? Mwalimu, si hapa tumepata shosti mpya anaita Kidada cha Buza. Ndio. Ndio tulikuwa tumekuja kumtembelea. Shosti anapiga story hapa tunapiga tu story. Kinini cha Buza? Kidada cha Buza. Kidada cha Buza. Au Miss Buza. Yaani mimi Buza nakaa kwa Mpalange kwa hapa. Na wewe unasoma? Najaribu tu kujifunza elimu. Uko salama kabisa? Sasa nasema wewe na wewe. Kulia tawa nyika. Wewe. Sasa mwalimu tunapiga tu story, bali kupiga story dhambi. Sasa nasema hivi. Nasema hivi. Mimi naongea hivi, naongea hivi. Sawa? Wewe na wewe. Tawa nyika. Fanya. Fanya. Allah. Nilikuwa nasema hivi. Sasa imekuwaje na wewe? Ni hapa sijakuelewa. Fanya mpango basi bwana. Hujanielewa namna gani mkubwa mzima. Hujanielewa ndio nini? Samahani mwalimu, unajua wewe hapo ulitoa maswali magumu. Mimi hata nikashindwa kujibu, nikajibu tu vibaya, lakini samahani mwalimu nisamehe. Siku nyingine nitafaulu. Nitafanya mayote nitafaulu yote. Ndio. Sawa, acha tuachane nayo. Hebu fanya hiyo basi mwalimu. Mwalimu ananitaka. Mwalimu. Wewe mkubwa bwana unaanza kuongea maneno barabarani na mimi. Njoni. Wewe hapo unanitongoza. Wewe. Mimi nimekuambia hivi. Ni marufuku kukukuta kusimama kwenye miti hapa. Lazima usome. Shoga yangu kipao unajua? Habari yake ninayo. Unaijua vizuri. Habari yake ninayo. Nishai kukuta shule yake. Nishapiga show yake, show zake nza kibabe. Jamani wanaume naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power. Mpo? Inakufanya anamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano. Ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaita heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume ila pale inakuongeza maradufu. Wewe unapoishia hapo hapo tu, tipa hapo da inakufikisha mara usika. Ili mwenzako naye aliziki. T-Power. Dawa asili ya kutibu nguvu za kiume.